Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifeli Kioike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Barungi pengine ndiye tunda pekee lenye uwezo mkubwa wa kuondoa sumu na viini vingine vigeni kutokana kwenye damu. Kwa njia hii hutumika kama topozi kwa sumu nyingi zikiwemo zile zinazosababishwa na saratani. Na hii kutokana na uwezo wake wa kuamrisha vimeng'enyo vya ini. Ini ndio kiungo pekee kilichokabidhiwa jukumu la kubatilisha na kuondoa viini vigeni vinavyozunguka kwenye damu kama vile pombe na kadhalika. Majaribio yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Waibrania kilichopo Yerusalemu, Israeli, yalionyesha kwamba ulaji wa barungi uliamlisha vimeng'enyo kwenye ini vinavyohusu kwenye ubatilishaji wa sumu. Juisi ya barungi ina ufanisi kwenye swala kubadilisha na kusafisha damu, kupunguza uzito, huwa aina mafuta ama sodium ila ina sukari. Vitamini vingine na viambatano vya asili vilivyomo na uwezo wa kubatilisha na kuondoa sumu mwilini. Ilani, barungi haifai kutumika pamoja na dawa nyingine. Barungi ni mfano wa chakula halisi kifuatacho kwa afya, ila kuingiliana na dawa za aina nyingi hivyo kulifanya kutofaa kutumika pamoja na dawa hizo. Zaidi ya dawa 80 tofauti tofauti huathiri na juisi ya barungi. Kimsingi dawa zote zinafanyiwa metaboli kupitia chloroform. Pale tunda hili linapotumiwa na dawa hizo, kiwango cha dawa hizo kwenye damu huongezeka ama kupungua, hivyo kufanya athari za dawa hizo kuongezeka ama kupungua. Hiyo rani nimekupa kwamba unapotumia juisi ya barungi hakikisha utumie dawa, sababu ina athari namna hiyo. Jinsi ya kufanya, juisi ya kopo ya barungi inaweza kutumika, ila vizuri zaidi ni kama utakuwa na barungi zako kupata juisi. Ya, kwa hiyo unaweza kutumia tunda hilo likitua natoka kiwandani ama we mwenyewe ukatengeneza we kama wewe. Kwa hiyo juisi ya barungi inasaidia mambo mengi sana, umeona, ili mambo yawe vizuri zaidi. Lakini ni kuhusianisha au ni kuupe tu dondoo za hizo dawa ambazo zinaingiliana. Kwanza vidonge vya uzazi wa mpango, dawa za shinikizo la juu la damu, dawa za asthma, dawa za kifafa, dawa za kushusha kinga ya mwili, dawa za kupunguza mafuta kwenye damu, dawa za kemo kwa ajili ya saratani. Kwa hiyo hizo ndo dawa ambazo zinaingiliana na juisi ya barungi. Mimi naitwa Sigifiri Kioike, mpaka wakati mwingine.